Waziri wa afya Deborah Barasa leo alifanya ziara ya ghafla na kukumbana ana kwa ana na changamoto wanazopata wagonjwa wanaotumia bima mpya ya SHA katika hospitali ya Kenyatta hapa Nairobi. Barasa akipata fursa ya kuelezewa kinaga ubaga na wagonjwa kuhusu masaibu wanayopata. Ni ziara ya kwanza kwenye hospitali za umma kutathmini jinsi bima mpya ya matibabu ya SHA inatoa huduma za malipo kwa wagonjwa wanaotafuta matibabu. Waziri wa afya Daktari Deborah Barasa alikumbana na uhalisia wa mambo. Kwanza, mazingira yake NHS ya jinsi wagonjwa wamesongamana wakitafuta matibabu. Wagonjwa wanaougua magonjwa kama ya figo na saratani, wakimweleza waziri changamoto zao. Naweza mtuongezee mashini ingine sababu kuna mtu anakuja hapa saa 11:30. Hata saa hii yako hapa. Kama mnaweza tu. Mashini moja tu na hii ni shida kubwa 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 kubwa. Watu kama sisi tulifika hapa saa 1. Hatujafika kutengenezwa saa 6 midnight ndio wanaondoka na ni watu sensitive kwa kuwa wana ugonjwa mbaya. Magonjwa mazito mazito. Muda wa kusubiri malipo kupitia mfumo wa SHA ukiwa mrefu mno kwa wagonjwa wanaohitaji matibabu ya dharura. Lakini kwa wale wanaingia ninasikia wanashida sana, inachukua muda mrefu. Mimi sikuwa na shida kubwa sana. Waziri wa afya akikiri kwamba bado kunazo changamoto ambazo wizara yake iko mbioni kuzitatua. There are challenges which will have robust interventions to address them immediately as the Ministry of Health. Baadhi ya wagonjwa wamelalamikia kuitishwa pesa zaidi, suala ambalo wizara ya afya inasema inatokana na kuchelewa kusajiliwa kwa wagonjwa katika mfumo mpya wa SHA. One of the things that we have unearthed is that most of the patients who are asked for copayment are patients who are in the previous NHIF system but had not migrated their data to the SHA system, and therefore they are not visible from that aspect of SHA, and therefore they are told to pay extra. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.